One person died and two others sustained serious injuries in a road accident in Kirinyaga County. The Friday morning accident involved a motorcycle and a private car along the Mwea Embu Highway. Mwea West Sub County Police Commander Daniel Kitavi has confirmed the rider hit the vehicle from behind and died on the spot. Two pillion passengers suffered severe injuries, and the injured survivors are admitted at Kimbimbi Sub County Hospital. Kuna accident baya sana imefanyika hapa kati ya pikipiki na probox. Na pikipiki ilikuwa vijana watatu ikapaa juu, ikapiga bump, ikaruka juu, ikakuta gari ambayo ilikuwa mbele yake. Sasa walikuwa wametoka hii side ya Kiajiru. Alipigo sasa kwa bahati mbaya kwa sababu walikuwa speed. Akaoka hii probox nyuma yake na mmoja ameaga, wengine wamekimbizwa hospitali hapa Kimbimbi. Hata sisi kama waendeshaji gari tunahitajika tuwe very careful kwa sababu kuna hata wakina mama wako na masoko hapa wanauza vitu. So we be too careful.